tumekuwa tukipata changamoto nyingi sana kwa watoto ambapo hawaendi shule, na sisi kama serikali tumechukua juhudi ya kuweza kuingia mpaka mashinani tukitumia nyumba 10 clusters so that they can be able to sensitize the importance of child education. Mimi sikuwa naona haja ya kupeleka mtoto yote shule. Nilipeleka ingine mwingine akabaki nyumbani ndiye apate kupeleka hii kondoo kuchunga. Sasa wakati mimi nasikiza redio, nasikia iko watu nasaidia watoto. Kama nakakaa nikaona mwalimu anakuja kutafuta watoto wale wanaenda shule. Walimu nauliza mimi kwa nini peleke shule, mimi hakuna pesa ya kupeleka. Na hata hakuna haja ya kupeleka shule watoto yote na siwezi. Sasa kusikiza kwa redio, nasikiza tu kwa redio, nasikia vipindi ina hii ya Kimasai inatuonesha vile watoto tasoma na umuhimu ya masomo. Kitambo, nilikuwa naenda nachunga mbuzi, lakini mimi nimefurahia, nimeanza kuenda shule. A project ambayo inaitwa watoto wote twende shule, ambayo saizi ndio inapata kutekelezwa, ili kuhakikisha mtoto ambaye anaishi katika kaunti ya Narok na viunga vyake anapata masomo, anapata kwenda shule. Ni tuna involve wale ambao wanaishi na ulemavu, kama mfano washikadau ambao ni madaktari wanakuja ku assess na pia kuwawezesha kutambua ni shule gani watenda ili apate masomo. Kuna wazazi especially upande wa Narok Magharibi pamoja na Narok Kusini ambao hawapeleki watoto shuleni. Na hivyo basi watu kama machief, county commissioners pamoja na wazee wa kijiji wote wanashirikiana pamoja ili waweze kuwapeleka watoto shuleni. I'm very strict and I usually embrace education because education is everything. Without having this knowledge, then you cannot become any other person, ambapo he'll be become very reasonable and also to make ideas which are sustainable and also the ideas which can be able to improve the development of this country. So I'm saying that all the other partners, let us join hands together and let's take our children to school.